familia. Kwa nini Mungu amelileta hivi? Anaukumbuka utumishi wako. Mungu anaambia atakurejesha.
5. Prophesy. I see that. Naona giza la mauti, naona kijiji chenye uchawi, kijiji chenye uchawi. Wakati mwingine ukilala, ukiwa umeona kijiji kama unasikia kama mtoto analia, waweza sikia sauti, unasikia sauti. Sasa hivi unasikia makelele, makelele. Unasema ni nini? Ule ni uchawi. Professor. Yesu alipomfungua yule kipofu, alimwambia hata kijijini kwao usifanyaje? Sasa wewe Mungu ameniambia mama sahihi kuna hempasi wangu. Yes. Don't know how, but
wewe ni mfanya biashara, you do business. Because I want to bless this woman for business, but God told me, yes, send her to sow a seed and a gift to both of you. Amen. So you'll be blessed. For my choice. Oh, I know, just so nice, I pray for you. Nice. If you bring a gift, so when I pray for Mama, and I bless you, we'll tell you that when I come back, keep it. Yes, I'm going to go to the house. No, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house. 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 Mama. Yes. I love you. Come on. Yes. Hey, you go. Yes. Baba yake. Hizi ni nguvu za sababu. So why I ask her, mother, where is your mother? Kwa sababu nataka kumpa maelekezo. Bro. Sikumwambia mtoto huyu mbele ina matatizo. Anapata shida kichwa. Na hata hivi ninapoongea na kwanga ni shida kichwa. Hivi tu niongee. Kweli. Kuwa na shida kichwa. Yes. Bro. Time to give a direction about this. Okay, this is a big problem. Pia na shida, dana wana moyo shida. Ni kweli? Yeah. Master. Hili ni tatizo kwenye nyumba ya mahali kwa baba yake. Let me pray for, give me anointing. Ipa. Mungu anataka kumponya mtoto huyu. Shida ingekupeleka hata India. Hapa nilipo ninaona tatizo kubwa sana kuliko unavyoona. Na sitaki kuongea hata kumtishia yeye. Lakini uzuri hujaniambia wala hujaambia au kaambia pasta. Okay. Kama hujaambia pasta wala hujaniambia Mungu yuko hapa. Oh yes. Mungu huyu anaenda kumponya. Please come, man of God, come. For you both. Nitamwambia lakini nitafuta nikusaidie pembeni. Nikupa maelekezo kuvunja hizi hili. Lakini saizi Mungu anaenda kuponya moyo wake. Lakini tatizo hili kwa linampeleka hospitali mbali sana. Ila Mungu. Yes. Kwa nini nimekuja Mombasa? Shamti nimekuja kwa watu kama hawa. Oh yes. Kwa nini nimekuja kwa ajili yako? Yes. Kesho wewe njoo na mwenzio. Kesho tuwai mapema saa ngapi kesho? Okay. 10 9 o'clock. Sawa. Kwa tunaenda 9 mpaka ngapi? Sawa, mpaka matoko. Oh,
watu kwa jina la Yesu. Swali, kwa nini umemwache?
namsikiliza Mungu. Yes. Oh yes. I download hi from God. Yes. I hear from God. Yes. So I answer. Oh, original prayer. Sio na haraka usinizimie mtandao. Unabeba pochi? Mimi nimetoka Tanzania, sina haraka. Sijui tarudi lini. Kwa kama nahitaji unabii, sina mamba. Okay, sawa. Sawa. Sawa kabisa.
forgive. Yes. Nataji kusamehe. Ishi Bwana ameniambia. Samehe. Achilia kila mtu aliyekuumiza kwenye maisha. Ili uende pale Bwana anataka uende. Watu walipokuwa naomba, nimesikia Bwana akiniambia. Mwambie tangaza msamaha. Haijalishi no matter what. You need to forgive. Forgive them. Mimi ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, wewe Bwana, wangu ni muujiza tu. Mimi ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, wewe Bwana, mama kwa hivyo chakutana. Profesa. Mama kwa what do you want to do? Give me the oil. Yes. Mimi muujiza, maisha yangu ni muujiza. Be a blessing of the church. Yes, sir.